Kaunti ya Kisumu umetoa wito kwa serikali kuu kuanzisha mchakato wa kufadhili masomo katika shule hizo. Vilevile wametaka kusaidiwa kujenga madarasa yaliyoathirika wakati wa mafuriko. Laban Shikokoti na maelezo zaidi. Kama government wanaweza saidia mashule kama hizi, wapeane mchele, wapeane maragwe, vitu kama hizo. Wajua wakitoa vitu kama hizo ni rahisi sana sisi kusaidia watoto. Shughuli za masomo katika shule za Upbeat katika kaunti ya Kisumu zinazidi kulemazwa kutokana na miundombinu duni. Walimu pamoja na wamiliki wa shule hizi wanatoa wito kwa serikali ya kitaifa kupitia idara ya elimu kuziweka katika orodha ya shule ambazo zitapokea fedha za kufadhili masomo ili kuwasaidia watoto katika familia zisizojiweza. Our buildings are not so good because we don't get enough money to build them. The little that is there, we try so much to put the structure, but it's not the best for the children. Most of the children that these schools, the proprietors are supporting, are children who are really coming from grim, very terrible backgrounds. But education is the first thing. The same way government is supporting the public school, we as Upbeat School, there is feeding program, there is support of the weaker children, like the children who are not able to get enough support from their parents, we also need a capitation for them. Baadhi ya watoto wameripotiwa kutofika katika baadhi ya shule hizo licha ya shule kufunguliwa rasmi. Ukosefu wa chakula ukitajwa kuwa chanzo kikuu. Usimamizi wa shule hizi umesema ipo haja ya serikali kuanzisha mpango wa kuwapa watoto hao chakula wakiwa shuleni. We have children who don't even have food, they don't even have clothing. As proprietors, we have volunteered even to buy for them uniforms. They're not paying anything. The teachers who are in our schools are not being paid. They're just volunteering and they feed on the little that we get from well-wishers. After right now, there are some Upbeat schools that have not opened because of floods. And some of our schools were destroyed. Some of the toilets are pathetic. Not because they were pathetic before, but because of the floods that have come. Mwenyekiti wa muungano huo katika kaunti ya Kisumu, Jennifer Muya, aidha, ametoa wito kwa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kuangazia upya wazo la kuwatoza kodi wamiliki wa shule hizo. We would like the government, our able government, also to protect us from them, because we do not have any money, we don't have any cash to give. Yeah, you see, we are dealing with the vulnerable children that are not paying anything. Katibu mkuu katika muungano huo wa Upbeat, Thomas Regan Magadi, aidha amehimiza serikali kuyachukulia malalamishi yao kwa uzito. These schools need capitation. We are asking the president, we are asking the CS for education, that please consider Upbeat schools and let's help the needy children. Kaunti ya Kisumu ina shule za Upbeat zaidi ya 80, nyingi ya shule hizo zikiwa katika mitaa ya mabanda. Laban Shikokoti, TV 47. Na mamia ya